Official Baba Levo amefichua siri iliyojificha zaidi ya miaka mingi kuhusiana na tofauti kati ya Diamond Platnumz pamoja na marehemu Ruge Mutahaba. Na kulikuwa kuna maneno mengi sana ambayo yalikuwa yanaendelea mtaani kuhusiana na bifu kati ya marehemu Ruge Mutahaba pamoja na Diamond Platnumz. Sasa kila mtu akawa anazungumza la kwake kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Sasa mambo akawa ni mengi kinoma noma, na mpaka unafika umauti wa marehemu Ruge Mutahaba kukawa na sitofahamu kati ya Diamond Platnumz pamoja na Ruge Mutahaba. Lakini kupitia kurasa wa Instagram wa kwake Official Baba Levo akanyosha maelezo kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kimeendelea, ama zile tofauti ambazo zilikuwepo kati ya Diamond Platnumz pamoja na marehemu Ruge Mutahaba. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa kwake Official Baba Levo ameandika kama hivi: nitakuwa mpuuzi kama sitokumbuka mchango wa huyu mzee kwenye maisha yetu ya muziki. Maana huyu ndio yule ambaye alimtengeneza Diamond Platnumz kuwa mkubwa, ila baadaye waligeukana, sijui walitatizanaga wapi. Ila ukiniuliza mimi Ruge alikuwa ni nani, nitakukubalia na wale wa wengi ambao wanasema kuwa Ruge alikuwa ni jasiri mwonyesha njia. Naendelea kukuombea Mungu amsamee makosa yake na aendelee kumweka mahali pema peponi. Amina. Huo ni ukurasa wa Instagram wa kwake Baba Levo ambapo aliandika ujumbe mrefu kidogo kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na marehemu Ruge Mutahaba. Na nikukumbusha kwamba imetimia zaidi ya miaka miwili pale ambapo aliondoka marehemu Ruge Mutahaba, jasiri mwongoza njia. Na unapozungumzia miongoni mwa watu ambao walikuwa na support vizuri kabisa mziki wa Bongo Flava nchini Tanzania, basi hutaacha kumtaja marehemu Ruge Mutahaba kwa sababu yeye alikuwa jasiri mwonyesha njia. Kuna namna fulani hivi ambayo binadamu siku zote anaweza akafanya vitu na vikawa vyema sana, lakini mwisho wa siku kuna vile ambavyo labda vikaonekana kuwa vibaya. Sasa vile vibaya ndivyo ambavyo labda vilikuwa vya Diamond Platnumz kwa Ruge Mutahaba. Sasa mambo yalikuwa ni mengi kinoma noma, na mpaka sasa hivi hakuna yeyote yule ambaye alikuwa anafahamu chanzo cha ugomvi wao kati ya Diamond Platnumz pamoja na marehemu Ruge Mutahaba. Kuna vingi sana ambavyo vimeendelea, lakini kuna namna fulani hivi ambayo watu waliwahi kuzungumza kuhusiana na marehemu, japo marehemu wasemwe, wakasema kwamba marehemu alikuwa ni mnyonyaji. Kwa hiyo Diamond Platnumz aliona kabisa marehemu ataweza kumnyonya kile ambacho yeye jamaa anafanya. Nakumbuka Diamond Platnumz kipindi hicho jamaa alikuwa anahakikisha kabisa kufanya mziki wake usonge mbele, na alikuwa na target kubwa sana. Nafikiria labda jamaa angeendelea kukaa chini ya marehemu Ruge Mutahaba, labda pengine hatungemuona Diamond kwenye mafanikio ambayo anafanya sasa hivi. Kwa hiyo inawezekana kabisa kila ambacho kilikuwa kinasemwa mtaani kikawa kweli ama sio kweli. Lakini hii ya Official Baba Levo kuandika ujumbe huu mrefu ambao inaonekana kabisa kama anafahamu chanzo cha ugomvi huu, lakini hakuhitaji kuweka wazi. Mama amekuwa ni mengi kinoma noma, na unapomzungumzia chao bana uwaga kila siku aishiwagi story ama kumzungumzia Diamond Platnumz. Na katika kurasa wa Instagram wake Baba Levo aweze akaandika caption bila kumhusisha Diamond Platnumz, kwa sababu yeye mwenyewe anasema kwamba ni miongoni mwa watu ambao wamehakikisha kwamba maisha yake yanakuwa bora na mazuri kinoma noma. Na Diamond Platnumz ana mchango mkubwa sana kwa Baba Levo, na nikukumbushe kwamba kuna siku Baba Levo aliwahi kusema kwamba yuko tayari kabisa, yani kumzalia watoto watatu Diamond Platnumz kama hatahitaji. Kwa hiyo mambo yakawa ni mengi kinoma noma, kila mtu akawa anazungumza la kwake kuhusiana kile ambacho alikizungumza Official Baba Levo, na wengi sana walionyeshwa kukerwa ama kukasirishwa na ile kauli ya Baba Levo kusema kwamba ya Baba Levo wewe ni mwanaume, unawezaje kumzalia mwanaume mwenzako? Mambo yakawa ni mengi kinoma noma, yani kila mtu akawa anazungumza la kwake kwenye ile kauli ya Baba Levo. Na alichokifanya Baba Levo ni kama kushow love kwa Diamond Platnumz, kwa sababu ni mtu ambaye amemsaidia kinoma noma. Anikukumbusha kwamba jamaa alisema kwamba kwenye video ya Shusha Diamond Platnumz alihusika kuhakikisha kwamba malipo yote ya video nzima yeye ndo ambaye alilipa ile video. Na mwisho wa siku pia anasema kwamba jamaa hakumchaji chochote kile ambacho labda mtu mzima Baba Levo angehitaji kutoa ama kuchajiwa kwa ajili ya kufanya ile video. Na unapozungumzia miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri kina mwanaume nchini Tanzania, Diamond Platnumz, na hata kuhitaji korabo naye inahitaji ujipange kina mwanaume. Lakini Official Baba Levo alisema kwamba alisaidiwa kuanzia kwenye audio, yani kufanya audio na Diamond Platnumz bila malipo yoyote, bila Diamond Platnumz kumchaji Baba Levo. Lakini pia kwenye upande wa video pia Diamond Platnumz aliapia vile ambavyo inatakiwa, lakini pia hakumchaji Baba Levo chaji zozote zile za kusema kwamba yeye nishiriki katika video yako na atakao nilipe kiasi hiki cha pesa. Kwa hiyo mambo yakawa ni mengi kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hii sakata ambalo linaendelea katika siku hizi ambazo watu wanamwenzi marehemu Ruge Mutahaba
zaidi ya miaka miwili sasa hivi imepita pale ambapo aliondoka duniani. Mambo alikuwa ni mengi kinoma noma, kuna story nyingi sana mtaani kuhusiana na ile ambacho kinaendelea, na nikukumbushe kwamba bado Diamond Platnumz hajaposti kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, labda kumposti marehemu Ruge Mutahaba kwenye miaka yake hii miwili, jasiri mwongoza njia. Lakini pia nikuombe kwamba Diamond Platnumz right now yupo Addis Ababa, ambapo anatarajia kufanya show tarehe 6 ya mwezi huu wa 3 mwaka 2021, ni ambayo show inasubiriwa kwa mkubwa sana, na wakati huu stories zikiwa ni nyingi sana mtaani kusema kwamba kuna watu wanatengeneza kiki nyingi sana, lakini Diamond Platnumz anaendelea kufanya kazi zake vizuri kabisa, yuko Addis Ababa kule na anafanya kazi zake nzuri kinoma noma. E bana, hizo hapo ni update ambazo nimekusogezea leo kupitia Kim Media. Hakikisha una subscribe na like na ku comment kupitia Kim Media, na ifanye kuwa ya kwako kabisa. Kwa hiyo cha msingi kabisa ama point ya msingi, chochoro zote za nchi ya Tanzania 255 TZ, hakikisha una subscribe kupitia Kim Media, kwa sababu sisi tunakumilikisha kile ambacho unakihitaji kwa muda sahihi na kwa wakati sahihi kabisa. Mimi naitwa Othman Rogers nyuma ya kipaza, lakini pia nikukumbusha kwa mara nyingine kinoma noma, hakikisha una share kile ambacho unakitazama kwa washikaji zako, ili nao waweze kupata kile ambacho unakitazama, na wewe pia wapate nafasi ya kuenjoy kile ambacho unakitazama, alafu na kwa ni nzuri tam safi OG. Naitwa Kim Media, asante sana na kwa heri kwa sasa.